Guys, kwenye mafuta imepanda ama imeshuka. So we go to Christmas, man. Tuone hapa wanatuuzia aje. Hapa mafuta imeshuka kushuka. But imepanda kidogo kuliko jana. Man. Let's see. Nikuambia hapa US, niwe unajiwekea mafuta. Hapa hakuna. Mtu wenyu aye. Haka hapo, harafu kuna select. Sisi tunakunywanga hii chip bwana. Sina select. Unafinya mafuta inaanza kuingia. Unaona vile kama mafuta kanaingia? Ya, acha tuone katakunywa ngapi bwana. Tuko $10. Tukipanda. Tuko 12, 13. Tunaenda kuenda. 17. Na kameja na $19 na 93 cents. Tushakunywa mafuta $19 and 93 cents. Kujaza. Ya, niambie kama hiyo bei ni mbaya ama iko poa bana. Ya, na usisahau hiyo ni 259. 259 ni kwa 1 gallon, so si kwa liters. So 259 is per gallon. Ya, piga hizo mahesabu. Tuone kuko vipi bana.